When I was praying, the Lord appeared to me. Akaniambia, it is true. Watu wameumia. Jia za watu walizo zizoea. Zimeteseka. Watu wamedhigidho. Ego dhigidho. Kichwa na sidwa shasta. What is happening? Purchasing power. For instance, wale wanafanya business. Unajua kile kinafanya watu wanunue vitu sana because they have money. Sini kweli? Neto purchasing power. Imeenda chini. Unakuta kiatu ulikuwa unauza shilingi giribiri. Siku hizi badala ya mtu anunue kiatu, afadhali aende mguu anunue mayai watatu wakule. Mtu ananiambia, nataka kwenda Gikomba, ninunue sijui two socks. Nikamwambia hapana. Watu wa bahati na wengine, afadhali anunue madizi ya watoto na wakae bila socks. So, but now listen this way. Amen. Wewe ni broker wa magari, unauzaga magari. Jamaa anakuja na angalia gari ambayo unauza, anaipenda. Anaipenda lakini anunui. God knows that. Na nimeenda mbele za Mungu kumuuliza, what shall I tell the church? Bwana kaniambia, kuna kitu akonacho hatuna. Kuna kitu hakuna na akonacho. Hakijatokea na akonacho. Na angetaka kuaibisha ile system imetesa kanisa na dunia. God is saying, I want to release. Hakuniambia nini? I want to release a wonderful thing. Na Bwana namsikize hivi. Na Bwana kaniambia hivi. Hata anza na watu walio nje ya kanisa. Ataanza na watoto wa ufalme. Hiyo kitu huna. Kwa hivyo we, ukitembea sasa, and I warn you, kama utaenda kazi usizunguke, utaumia. Kama unauza boga hapa na watu hanunui. The Lord told me, uza lakini enda mbele za Bwana. He told, tell my people waningoje. I want to bring to them kitu ambacho hawana. Ni mimi nitaachilia. And God told me, kuna siri yake anataka kurelease through me and you. Kama God, how? Akaniambia, waambie waningoje. And I remember nikielezea watu kwamba kugojea Mungu kuna tabia moja mbili. How do you wait upon God? You wait upon God in his presence. Gojea Bwana katika uwepo wake. Number two. Gojea Bwana, andika hiyo sasa. Gojea Bwana katika njia zake. Mungu hatapitia kwa njia zingine. Unajua sometimes mtu akwambia, Bishop, 1, 2, 3, ongea ukweli. Unajua, unakuta jamaa ni msherati na anataka kugojea Bwana akiwa msherati. God cannot appear katika unajiswa ina hiyo. You must say the truth. Wait upon God in his way. Jambo la tatu, mugojee Bwana ukiwa umeamua kumuona. Determination. The kind of resistance tuko naye na uzito ambao is prevailing, inatakiwa mtu anayegojea Bwana by violence. Nimesema, I must see Jesus. I must see. Uwe na upako kama Batimayo. Aliambua, nyamaza, nyamaza. Akazidi. Paka kapasua. I say to you, musigojee Bwana in weakness. Usigojee Bwana kwa udhaifu. Usigojee Bwana kwa machozi. Usigojee Bwana kama. You see, ni vibaya kugojea Bwana ni kama Yesu haja kufa na kufuka. One thing, hatuombi tukiwa nje. Tunaomba tukiwa ndani yake aliyeshinda kifo. Naomba uombe ukiwa na sura ya mtu ambaye anamwamini sujaa. Some people think ukienda ulia mpaka uishe ndio mzuri.
Jesus you always require to see. Kwamba unaelewa hata kama hakuna jambo jipya alishinda kifo. Don't wait upon Jesus like a beggar. Don't wait upon Jesus like a weak person. Hata kama huna kitu aliyekuokoa alishinda hata kifo. Wait upon God with the determination na ujasiri kwa maana Yesu alishinda kifo. And that's why katika Hebrews 11 verse 6 Bible inasema hivi. Inasema without faith it is impossible to please God. Ndugu kuna Biblia? Eh? Fugua. Na utoe kalamu uandike. Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu lazima aamini Mungu yuko. Na lazima hiyo jina lazima yaamini, well, it means force. I must believe. I must lazima mungoje Bwana ukijua kuna mambo mawili ambayo yanafanya useme lazima. Ya kwanza Mungu yuko. Huwezi taganywa ate Mungu hayuko. Mungu yuko. Semeni amen. Hey. Hata kama simuoni ako. Number 2. Huyo Mungu hujibu na huongea na wale wanaomgojea. Hanyamazi. Hebrews 11 verse 6. Jambo lingine, gojea Bwana katika tabia yake. Wait upon God in his love and in his character. Gojea Bwana katika tabia yake. Mungu tabia yake ni gani? Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mwenye haki. Mungu amejaa wema. Gojea Bwana katika tabia yake. And that's why ukienda kugojea Bwana utaona kitabu Mungu aongee na wewe, atakurekebisha uwe na tabia yake. Bwana sifiwe. Haya. Twende sasa katika ujumbe huu katika sehemu ya tatu. We are now katika how do I wait upon God part 3. Wale mlikuwa ibada ya tatu, ya pili, nilimalizia na kuambia watu katika kugojea Bwana kuna kitu kinaitwa kutembelewa na malaika. Wale mlikuweko. Na nikasema kuna vile waweza gojea Bwana na Mungu akupe ministry of angels. Na nikawaelezea malaika aina ine. Jabra kwanza, kuna malaika ambao kazi yao ni kukupa nguvu wakati nguvu yako inaisha. Their work is to empower you. Na hiyo tuliona katika Luka 22 aya ya 43. Yesu alipokuwa Gethsemane, siku na malaika alikuja akamtia nini? Nguvu. Kuna malaika wanapewa huduma ya ujumbe. Kazi yao ni kukuletea ujumbe. Hiyo ndio huduma yao. Kuleta ujumbe kwa moyo katika nafsi yako. Kuna malaika wa kuandamana na wewe. Anywhere you go, they go with you. They go with you, angels that accompany you. Katika mission, katika nyumba yako, kuna malaika hutembea na wewe. Na malaika group ya ine ni malaika ambao wanakupigania. Hao hawaogei. Hao wanagojea mtu akuchezee. And they fight for you. Na hiyo tuliona kitabu cha Second Kings wafalme wa pili ukurasa wa sura ya 6 aya ya 8. Eda usome. Elisha
aliposhambuliwa na jeshi kutoka Syria, wametumwa wamuue. Kulionekana jeshi la malaika linamzunguka na lina farasi wanaowaka. Elisha akasema, "We who are on our side are more than the enemies." Ministry of angels. Na niwakumbusha one day pale kwa uwanja wa bahati, niliambia watu wa crusade kwamba angels are ministering. Sisi wale walikuwa kwa crusade hawakuona, wale waliona ni vijana waliokuwa kicheza football na volleyball kwa uwanja wa bahati chini. Waliacha kucheza, wakakimbia wakilia kwa crusade, wakasema mahali nilikuwa nahubiria wanaona watu ambao wako na nguo za white na wanawaka. They kept crying, sema tunaona pale juu ya bishop kuna watu wana utukufu. Angels ministering with us. Hallelujah. And that is very, very important by God's grace. Now, kitu kingine ambacho ukienda kugojea Mungu utapata, it is power to wage war. Ni nguvu ya kupigana na ule muovu. Ni nguvu ya kupigana na milima. Ni nguvu ya kupigana na kila jambo. For instance, muangalie David. David alikuwa na anointing for war. David hakuwa na anointing ya kuombea watu. David hakuwa na anointing ya ukuhani sana. Anointing ya David iliyompata kutoka siku ile Bwana alimshukia is anointing for warfare. Wapendwa, unaweza piga magoti ukiwa mgoga kabisa. Kuna mahali nafika, unaamuka ukisema, wapi adui sasa ajue Jehova anaishi. Wale wote uliogopa unawanenea kushushwa. There's anointing for where, because God, as you sit it at his feet, atakupa mafuta na nguvu ya kuinuka upigane. Amen. Bwana asifiwe. Unajua kuna ndugu wa kanisa alikuja hapa. Akabia bishop, kwetu tunaishi na uoga. Uoga. Kwa sababu nyanya yake moja, grandmother, ni wale wachawi wa zamani. Wachawi wabaya. Wachawi wabaya. Praise the Lord. Wale wachawi nini? Wale wachawi wabaya sana. Nae nwa wapi? Joro. Unajua watu wanius wananipeda. Aya sawa, no problem. Na uandike Yesu kwa hiyo gazeti. Bariki wa dugu. Haya, Bwana inuriwe sana. This is what happened. Akabia sasa, that woman huwa watu ati wiu. Ukienda aseme na muambie maina, atanijua. Hutaka wiki mbili. So walikuwa na muogopa. Wana muogopa sana. Kila wakati unaona kwamba, na akaniambia sasa, watu wanakufa ovyo ovyo. Akaniambia, brother, we want to receive anointing for war. Tulifunga siku ine. Na ya tukaomba. Nikamwambia hiyo itoshi, tufunga wiki ingine. Nilipokuwa kwa magoti, the Holy Ghost descended. Akaniambia, now rise up. Ita ule ndugu. Akaniambia, kuja my brother. Nikamwambia sasa usiogope. Usimuogope. Na nikamwambia, because I have no time, I said you na anointing Mungu amenipa. Enda waambie huu mama aokoke au Mungu amuue. Unajua Mungu hukupa space. Either God will always give you space ya deliverance. Akabwa shosho. Gayo iga terere. Utubu dhabi. Akasema wacha ondoka wewe. Alifikiri ataua huu ndugu wa hapa vile maoa wengine.
Do you know what happened? Zile wiki mbili yeye huwa watu zikiisha alikufa tu peke yake. We don't kill, but God judged that witch. Ameua watu wa family. I say in the name of Jesus Christ. Kuna watu naogopa. Kazini wewe hata huna malaika anakulinda. Anybody anaweza kukutupa paka uhame kazi. Mgojee Bwana. Wait upon God. Si wahubiri kitu sijajua. Bwana iniambia atakupatia malaika wa vita, malaika wa ujube, malaika wa kuandamana na wewe. Bwana asifiwe. Amen. Na malaika ambao kazi yao ni kukupa nguvu wakati kuna udhaifu. Kazi yako ikienda kukosa customers, they command customers. They are there. Na siwabii kitu sikusikia. Hii nilisikia kwa magoti. Angels to empower you. Na kumake sure hakuna wakati chochoto nafanya kitaenda chini. Kikienda kuenda chini, they are assigned to command an increase. Amen. Mtoto wako akienda kupotea, kuna malaika ameambiwa usikubali hii aibu, arejee. Hallelujah. Na malaika wa pili ni malaika wa ujube. Malaika wa tatu ni malaika wa kuhudumu na wewe. Kuhudumu na nini? Na wewe. Na malaika wa nne ni malaika wa kuandamana na wewe safarini. Do you know why God gives so many angels? Let me tell you. One time last month, no, I think mwanzo wa mwaka huu, kuna msichana tulimaliza nguvu zake kwa crusade ya Githurai. Area ya Githurai iko na diviners wengi sana. Wengi. That's why crusade ya Githurai siku ya kwanza sikuhubiri sana, niliomba sana. And one of them, na mjihadhari na makanisa, there are issues. Kwa maana aliingizwa devil worship in the church. Msichana mwingine amejiunga na kanisa, kazi yake ni kuingiza wasichana kwa kanisa. Alipelekwa kwa nyumba huyo msichana, kuna kitu alipewa, alipopewa akabadilika. That night alijipata amechukuliwa. Sasa niambia Vicar Lord amefanya vituko. Pete aliyopewa angeua, na akaniambia gari yote aliangusha na mtu wote alipigwa na accident kupitia kwa nguvu zake. Amen. Akianguka damu haimwagiki. Alikuwa anavuta damu na hiyo pete anaituma. But let me tell you, anointing is good. Anointing is good. We destroyed her powers. We destroyed them by the blood of Jesus. For it is written, we overcome Satan by the blood of the Lamb and the word of our testimony. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. To God be the glory. To God be the glory. Listen carefully. Now, anointing angels to accompany you. Because mulisikia Bishop Twimsing alituambia, kuna mama aliingia kwa ofisi yake, saa hii ameritaya. Kaambia Bishop niombea niokoke. Kaambia kwa nini? Akaniambia niliaza kukuua nikiwa msichana. Miaka yote umehudumu. Assignment yangu ilikuwa ni kuue. But Bishop, anytime tunakugojea kwa barabara. Na alimuuliza, kwa mfano, ni wapi mlinigojea? Alisema siku moja walimngojea Kitui akivuka mahali kwa bridge. Walikuwa viumbe 200 za mapepo. And they felt there are so many. But when Bishop was crossing, Bishop alikuwa na malaika wa vita wanaoandamana na yeye 5,000. Walisema hawakujua walipigwanje. And the man survived. Akabia, we have done that all your life. And we failed. I want to get saved. I will pray that uwe VIP wa Mungu.
Hutapewa gari ya serikali kama wewe si VIP. Hutapewa bodyguard kama wewe kazi yako ni kulala tu na kulala tu, hakuna karama uko naye. I pray uwe VIP in the kingdom. Mungu akupe malaika wa kuenda na wewe, malaika wa kuhudumu na wewe, malaika wa kupigana vita vyako, na malaika ambao kazi yao ni ku make sure hakuna siku utakosa nguvu. Ukipiga magoti waone kama kwa madhaifu, vile walifanyia Yesu Gethsemane, they strengthen you for prayer. Receive the four levels of angels. I say receive them. And God told me, ambia watu wagoje, waningoje sana. I will release angels. Hallelujah. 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 I see it, friends. I see it. Oh, msichana wa kanisa, mama wa kanisa, waibaji kama Jane, rise up. Let God go with you. Na wengine wa huduma hapa, all over, all over. Usijali, you don't need cheo ya kanisa. You just need gifting. To God be the glory. Hallelujah. Ah, yeah. Ogea na joro kidogo. Bwana inuliwe sana. Yomeamini? I believe so. I believe so. We want to finish by because we know not God mahali kwingi. Kitu kingine, a power to wage war. Power to wage. Now let me explain this. Kuna wakati mtu anaomba. And you speak to mountains. Ule mulima beleni. Mulima. Do you know? Haya, sikizeni. Siku na wakati Yesu aliambia Simon Peter, chukua nyavu zako, mahali ambapo ulikuwa usiku wote, 12 hours, hukupata kitu, chukua nyavu zako, rudi hapo. There are times Jesus gives you command. Na hii anointing, unakaa mbele za Bwana, unakaa mbele za Bwana, unakaa mbele za Bwana, unaamka. Wapendwa wazazi, I say to you by God's grace, kaa mbele za Bwana na usipokee upako wa machozi, pokea upako wa vita. Uende popote watu wenu wamepotelea, uende unenee Goliathu. Enda unene roho ya Goliathu. Enda unene roho ya Farao. Enda unene roho ya Antichrist. Hallelujah. Msichana wako ambaye alipotea, simamo muambie, kama Yehova ishivyo, otigwa daho ete. Kwa maana watoto, watoto, they want to force us into a direction about sisi hatu kuchagua. Anataka ako na miaka 13 ate awe na boyfriend. Ni wapi kwa Biblia kuna boyfriend na girlfriend? Mungu hakupea Eve boyfriend. Eve alipewa mume na Adam alipewa muke. Hakuwa, hakuna, Mungu hakupea Adam msichana watembee miaka miwili. Alimupatia muke wanaofanana, anaofaa awe muke. Full stop. Sasa mnataka kuiga wa America. Go to Britain. England, they have the highest level of divorce. Naomba mpate nguvu. Kuna nguvu mtapewa. Hawa watoto, siku hizi ukimpiga nasema sasa, umemaliza. Anasema mimi itaida kwa anti. Sometimes things are difficult. Unakuta your sister dia na muharibu. Kuja hapa, mama yako ni mujinga. Akitoka inje ya gate, apata wanaume huko. Wanaume. Mama unipiga, kuja. Let me say to you friends, in Jesus Christ's name, hawatapotea, I pray God give you power ya kulinda nyumba.
Niagariani. Ni kama shetani anatugojea miaka ya retire. Tuzeeke na uchungu. What do you think, brother? Kioge. Hii maproti tunanunua manyumba. Uzeeke. Uzeeke kwa miaka 65, miaka 70. Na huwezi pea mali yako jirani. Mali utapea watu wa damu yako. Msichana wako, mvulana wako. When you unapea, haezi ongea, anajikojolea. Binti yako, alichukuliwa na makanga ingine, akapelekwa Malindi. Ule ambao ungetumainia asome, ni kama aligojea form 2, na alikuwa Lions Girls. Ukienda kumtafuta, amekonda na ameteswa. Na wewe nawe maisha yako, unataka mtoto wako ambaye utainua na mahali umefika awe Isaka au Yakobo. Aendeleshe maono. Kwa maana umetoka bali na hutaki mtu ambaye haelewi misingi aiheshimu. Mimi narani hiyo pepo inaopanga kwamba wateule wazeeke na uchungu. Uchungu wa watoto. Aibu kubwa. Shetani mahali anaudia hiyo. Na achilia damu ya Yesu. I scatter that conference. I destroy Satan and his powers. Aibu lio pagiwa. I say washirika wetu. Utazeeka na heshima. Na watoto wako watakuwa wa heshima. Nilienda mazishi. Nikaketi na mzee mmoja alikuwa very smart. Kule Kireaini. Akaniambia, hey bishop, unanionaje uko very smart. Nyumba yake ni nyumba nzuri. Akaniambia, bishop, kuja hapa. You see that man anaongea pale, na hiyo gari is my son. Ule ni manager. You see that lady there? Yes. Ule ni mwanabiashara mkubwa sana. Akatatu. Katika hiyo mazishi, hao ndio walikuwa na mali. Unakuta magari yao. Akaambia bishop, Nairobi nikiwalea. Niliwalea nikitembea. Alikuwa na biashara inaitwa shupa na debe. Mnajua wana wazao tembea huku na mavaa majacket. Akuwa mashupa. Asema bishop, mimi si kujichafua. Nilikaa na Yesu. Lakini watoto wangu niliwalea na wakanipenda. Waliona vile nilikuwa na choka. Wakanibia baba, wacha tu Mungu atuinue. Wamemjengea nyumba. Amewekewa ng'ombe ya kunywa maziwa. Na mzee sasa ni kufurahi. Ameambua mzee, tafadhali isipokuwa labda utembee tembee walk, hatutaki uchoke tena. Kaa vizuri. Naomba uzeeke vizuri. Na kila mtoto umezaa, tunamwagia damu ya Yesu. Hallelujah. Na kutoka leo ukigojea Bwana, Mungu akupe upako wa kulea. Hallelujah. Naona saa zimeisha. We want to finish now. Power to wage war. Now, ukiangalia sasa, this anointing hubadilisha the way mtu anaongea. Let's see something. Ukiangalia 1 Samuel sura ya 16 aya ya 26, fungua hapo. Kuna statement mbili za Daudi ambao zilitokana na mafuta ya vita. Na mafuta ya vita ambao tunamwagiwa ni anointing ya Yesu ambao alimalizia adui. So anytime you see the enemy, you see the defeat of the enemy. Look at David. Haya. Verse 26 inasema hivi. We are leading. Tunasoma 1 Samuel 17, verse 26. Inasema hivi. Daudi akaongea na watu. Waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje atakayemuua Mfilisti huyu? Look at the anointing. Already the anointing for warfare. Inaona hakuna kazi hapa, ulitaua. Na si personality is anointing. Anasema atapewa nini atakayeua Goliath?
afanye nini? What your Bible say? Atakayemuua huyu na kumuondolea Israeli aibu hii. Maana mufilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata atukane majeshi ya Mungu aliye hai. Majeshi ya Mungu aliye hai. Look at the anointing. Who is he? Anawezaji kusimama against jeshi la Mungu aliye hai? Who is he? Nani huyu? You see, unasikia kabisa. Unajua David hata hakurudi nyumbani. Alikuwa ametumwa na baba apelekee ndugu zake mikate na nini. Hakurudi. Mafuta. Na jambo la pili, alikuta Israeli wanatoroka sababu, "Haya, we umesikia nini? Umesikia nini? Umesikia huyu?" Akasema, "Nani huyu? Umesikia huyu jamaa?" Akasema, "Wacha. Munatoroka kwa nini?" Badala ya kukimbia na Israel, David alisimama akakaribia kuona Goliath. I pray that you not run away like others. God give you anointing to address issues. Kuna mambo hata nyinyi mkiniambia kwenu hauyaguzi. Kuna mtu kwenu hata humguzi hivi. Amewatisha kuwaua. Maybe a relative. Si ni kweli? Kuna kitu kwenu hata wewe mwenyewe mahali unafanyia kazi, kuna mtu amekuzima. Akiongea unasikia kukufa. God turn your heart around. Na urudi useme, who is he or she? Ainukie mafuta nilio mwagiwa. Nani? Ainukie kazi ya mtu ambaye akona favor na Jehovah. Iyo kitu, na si kitu si personality, atewe ni mtu wa nguvu. Ni kitu mtu hupewa. Hallelujah. Hallelujah. You see what David is saying? David asema hivi. Anataka kuodoa aibu Israel. Listen, aibu iko na hayodoki. Lakini mafuta nasema sasa, the way Mungu ni mgojea akanipa nguvu, sasa wakati umefika niodoe aibu Israeli. May God bless the church. Jambo lingine ambao, na hiyo kitu mtu usisikia. Na ukisoma hiyo verse ingine ni mamapa, verse 32. Look at this man. Alipoenda mbele ya Sauli, akasema maneno haya. 32. Mutumishi wako. Hebu tusome. Tusome 36. Mutumishi wako alimuua Siba na dubu pia. Na huyu mufilisti asiyetahiriwa atakuwa kama moja wao kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Nataka uangalie verse 26 na uangalie verse tumesoma wapi? Eh? 36. Uniambie ni maneno gani mawili hapo inafanana. Kuna maneno anointing ya Daudi inarudia. Jambo la kwanza, mufilisti asiyetahiriwa. Simerudia mara mbili. Jambo lingine, yeah? Kuna maneno anointing ya Daudi. Inasema nini? Yes, there are two words anointing ya, in the easy language ya mtu. Is language ya mafuta. Ukiangalia 26 asema hivi, ni nani hata atukane majeshi ya Mungu aliye hai? Ukienda verse 36 utaona imeandikwa tena, ehe, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Do you know something? Silaha za mafuta hulega the right word of the enemy. Silaha za mafuta hulega ni wapi adui ameingilia. They don't miss the weapon of the enemy. Haya,
Goliatho alikuwa amedhihaki jeshi la Mungu siku 40. Na mafuta ya Daudi inarenga hapo. Ni nani yeye? Asiyetahiriwa. Kutahiriwa kiIsraeli ni kuwa mtu wa covenant. Mtu aliye nje ya agano la Abraham. Ile Abraham alipewa Genesis 17 akabua, na kutahiriwa is a permanent sign yangu na wewe. Mtu ambaye hiyo hakushiriki aja tahiliwa, anatukana jeshi la Mungu aliye hai. Who is he? Power of God speaking. Kwa maana ametukana jeshi la Mungu aliye hai, lazima aende. Lazima aende. I say there's anointing in you speaking. Kuna mama amenukia soko yako. And the anointing is saying, ameinukia mtumishi wa Mungu aliye hai. Mafuta haitamruhusu aendelee. Kuna mtu amesema kwamba watoto wako wataisha. Anointing saa hiyo imemuona. Inasema in the name of Jesus, ameinukia watoto wa mtumishi wa Mungu aliye hai. Hana ruhusa. Do you know what is written on you? Hana ruhusa ya kuinukia jeshi. Hata nyinyi ni jeshi, mumeajiriwa kama jeshi. You are a member of the army. Hana ruhusa ya kuinukia jeshi la Mungu aliye hai. No oyo. I pray as you wait upon God that fire will burn in you. Na utarejea kwenu kama Yesu alipotoka maombi ya 40 days fasting. Bible says Yesu alipotoka maombi ya siku 40 akarejea Galili akiwa na nguvu za ajabu. Watu wakamuita jina ingine. Akitoka huko walimuita seremala. Akitoka huko walimuita mtoto wa Mariamu. Lakini akirejea na nguvu walimuita Mesia. Receive a new name as you go back with the power. Bwana kaniambia, waambie waningoje. Kuna kitu na wapa ambao hawana. And God told me, kusue na mtu ataenda tena the way you are. Enda beza Bwana mngoje. He has given something else. Na niambia haja peana. Atapea tu wale watakubali kumngojea. May God bless you and may God keep you. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kitu kingine kinafanyika. Ukigojea Bwana, Bwana anakutoa kwa confusion. Anakuingiza kwa barabara yako aliyekuteulia. Any person who is alive, hakuna mtu ana plani yake na imechorwa na Mungu. Nasema kila mtu aliye hai, hakuna mtu ana plani yake, kwa maana Mungu hakustukia. Let me tell something, niangalieni. Waweza kuwa labda naambiwa na wazazi walikuzaa bila kutarajia. Waweza kuwa naambiwa mama yako alikuzaa na kizee kingine, wanasema kizee kingine kimujinga ambao kilimchezea hivi hivi kikaenda. Weza ambiwa you are, wewe ni mtoto wa single mother. Sometimes they can tell you, kweni mumilizaliwa mkua wa tano, lakini hata wewe ni wa nje. Sometimes wanaweza kuambia wewe kama Jabezu, ukizaliwa kulikuwa kubaya. Can I tell you something? Are you hearing this? Kuna kitu biology inasema doctors have no answer. Wakati mbegu ya mwanaume na ya mwanamuke na kutana, kire husababisha multiplication na kutokea kiumbe anayeitwa wewe hawajui. Na minasema it doesn't matter ni mbegu ya nani na ni yae ya nani. The issue is zilipo kutana katika tumbo ya mama, kuna Mungu aliweka uhai hapo na akasema alinijua kabla haja niweka hapo. Hallelujah. It doesn't matter ulizaliwa na nani na ni wapi. Even if your mother was raped, I've no issue. The issue is when the sperm and the ovum met, kuna Mungu aliweka uhai. Uhai huo haujatoka kwa unajisi wa wazazi, ulitoka kwa Mungu. It is pure life. Nobody should tell you how you are born and where you are born. The issue is God says ni yeye aliniweka katika tumbo ya mama. I give God praise for that. Hallelujah, hallelujah.
And God says, before you are born, I chose you and sanctified you to be. Sasa hiyo plan ambao mama kitaba upumue oxygen, Mungu aliachilia, diyo shetani amepiga miaka yote. And I say, as you wait upon God, God said to me, hiyo plan Mungu anadai kwamba kitaba utoke tubo ya mama, labda wakati mama yako alikuwa mwezi wa nane kukuzaa, Mungu alisema alikuchagua na akakutakasa uwe kitu fulani ambao huijui nimepigwa miaka yote. Edabereza Bwana atakuwa laini hivi mpaka uingie ndani, na hivi ndivyo mtaona utakapokanyanga hiyo njia utaenda speed sana. Have you not known, ukitoka Nairobi waweza subuka na jam ya Pangani, usubuka na jam ya Forest Road, usubuka na jam ya Kangemi, but the moment utachomoka pale Kikuyu, waigwe leo nimeingia highway ya Nakuru at a speed. Kuna wakati Mungu anaondoa mtu kwa traffic jam. Umeuza kuku wazireti, hata marriage, kuna wakati marriage yaweza kaa kwa traffic jam miaka kama 10. But let me tell you now, muda wa traffic jam unafika mwisho in this season. The God we serve anasema hivi, tell my people waje na wanigoje tu mbele zangu, nitawatoa kwa traffic jam kama hallelujah. Na Mungu wa make sure barabara aliyekuchagulia umeingia. Hebu niwaambie, hata kama miaka imeenda, utaenda speed pako lipishie ujana wako. Thus says the Lord, thus says the Lord, thus says the Lord. Wacheni kulaumiana. Usilaumu mume, usilaumu mke, usilaumu wale walikuzaa. Mungu hakuna bahari anaongea mambo yao. Anasema, do you know? Anasema, it is me niliweka uhai kwa tumbo mama yako. God does not share glory with any man. Anasema, it is me niliweka uhai katika tumbo ya mama. It is me nilikuchagua kabla hujazaliwa. That's what God is saying. Isho ya matusi ya watu na maoni yao, vua, vua hiyo jacket kama Batimayo, toka kando ya barabara. Hallelujah. Receive this anointing. Receive power to pray. Receive power to wait upon God. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Bwana inuliwe. To God be the glory. To God be the glory. Now, kitu kingine cha mwisho, because we don't have time. God will release you. God will, ukigojea Bwana vizuri, God will release your season. Bible inasema, God will release us. Now, listen carefully. Niangalieni. Niangalieni nikwambie. Ukigojea Mungu, na Mungu ainiambia hivi asubuhi, utatakaswa kwa njia mbili. Mungu atakutenganisha na watu fulani. Ukiangalia Psalms chapter 1, utaona sehemu moja ya mtu kuwa msafi, it involves social life. Mungu anasemaje? Heri mtu asiyekwenda katika nini? Shauli la wasio haki. Sio? Now niambie. Hapo sasa inaongea kuhusu watu. Watu wengi wanachafuka kwa sababu ya marafiki, na ni urafiki ambao bigu haitaki. Umefukwa nira na wamama wengine ambao unajaribu kujitenga nao. Wakati tulianza hii sako, it's because of our sisters, hasa wanaofanya kazi Gikomba. Unakuta dada unajaribu kutoroka, lakini watu wa Shairok wanakutafuta mpaka kwako. Juzi niliambia mama moja hapa amedaganywa apelekwe maombi, sijui Kangudo au bypass. Tena maombi anapelekwa, ati akafanywa vituko, akaambiwa beba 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 beba
Kwa hiyo kitu dani kulikuwa na nyoka, kulikuwa na paka, na kulikuwa na jagadhi. Kufukua alizipata. Akaambiwa hizo hazitatoka kwake. Paka anajaribu kufukuza inamrarua. Na akirara inampata kwa kitanda. Nyoka aliambiwa alikuwa anapatia maziwa. Na inainuka inamfanya hivi, alafu inarudi. Akienda kuitupa nje inamrukia inarudi kwa ndani. Ate ameperekwa na mtu. Akaomba, hiyo ndio maombi. Tunyogorokine ngoma. Usiperekwe na mtu maombi, jazwa Roho Mtakatifu, ujue kuliitia jina la Bwana. Au uje hapa tukuombe maombi ya Biblia. Maombi ya Roho wa Bwana unayemuelewa. Sasa alipokuja, alipokuja nilisahau kumwambia okoke. Nikafikia ameokoka. Nikamwambia enda nyumbani tufukuze hiyo nyoka. Nikamwambia iangalie. Sema nyuma yangu. Akasema ikaisha nguvu kabisa. Enda utupe. Kutupa ikaenda. Sasa kwa sababu kilikuwa jioni, alifikiria ni usiku kwa maana alipoitupa akawa kipofu. Kabisa haoni kitu. Asubuhi kifika, yeye anafikia sababu hakujua yeye ni kipofu. Anaona kama masaa imekuwa kama ile ya Sweden au Norway. Abia watu, kwani mnaongea usiku? Hajui, haoni. Ameletwa hapa, mama aliyekuwa naona analetwa kwa stairs hapa karibu kuanguka. Watoto karibu hajui kushika. Nikamuombea aokoke kwanza. Akaokoka. Bwana kaniambia ni muombe na ni anoint macho yake. Kabia enda jubani. Akiwa jubani saa saba ameketi, akaanza kuona kila kitu wazuwazi. Lakini mwenye alimpeleka kwa mchawi, walikuwa mpatia pesa, 50,000. Usiku wanatokea kwa anga, leta pesa yetu. Nikamwambia hata hatashughulikia katika Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Siku hizi kama hauna nguvu, waweza kuwa mtumwa wa mambo ambayo imejaa kwa hizi majestic. Na kitu kimoja Mungu atafanya wapendwa, kama hakika utamtegemea Bwana. Bwana asifiwe sana. God will restore you to path of blessings. Hiyo tumeongea. Na hiyo ni ukweli kabisa. Na Mungu akulilis kwa majira yako. Kuna majira ufika kama ya Joshua. Mungu asemaje? Joshua chapter 1. Aliwabuaje? Arise. Joshua chapter 1 verse 1 to 10. Tata kusabu nyubani. Joshua 1 verse 1 to 10. Aliwabuaje? Inuka. Kwa maana majira ya kuvuka. Muingie inchi ya hadi imefika. Amen. Kuna, let me tell you something. Kuna season God would reach. Na Bwana anambia, tell them, I'll command them to arise and cross over. In Jesus' name. May God bless you. May God keep you. Hallelujah. And I want to, because I'm not, kuna point zingine zimebaki kama kumi. Let me mention this. God, you change your confession. Kutakuwa na impartation of authority katika maneno ya mdomo wako. Kuna impartation of authority in your confession. Niangalia mabia kistiri moja. Do you know mutu, mimi mara nyingi nimebadilisha my sisters and brothers. Tukikutana nasema don't say that. Don't speak that way. Don't say it. Because after prayer, kuna ma impartation ya maneno ya mamlaka nilipewa. Na kuna mambo siwezi kubali. Kusema kwamba tutaangamia, hiyo siwezi sema. Siruhusu, sina hiyo. I can only talk about the glory of God. Kusema kwamba my brother ataisha, siwezi. Nikisikia kuna vita kama hiyo, nipiga magoti, nitabiri, niseme awe salama. Hallelujah. Kusema kwamba hii kanisa haiwezi fungua kanisa ya watu 1,200 au zaidi, siwezi sema.
I can only say it is possible because mafuta ya Bwana inasema inawezekana. Hiyo kitu ikitokea ndani yako hata kama kunaonekana giza unakuta mdomo wako hauruhusiwi kuongea failure. And there's power in the mouth. That's why ukisoma Revelation 12:11 inasemaje, na walimshinda shetani. Na walimshinda nini? Ufunuo 12 aya 11. Yohana akaona watu wako biguni. Na akaona ile vita wanapigana na shetani. Vita. Wakachomoka. Wengi. Akaambia John, hao wamemshinda shetani kwa ushuhuda wa midomo yao na damu ya mwana kondoo. Ushuhuda mdomo, you must receive it. Ambao one day ukifika biguni, they will say you have overcome by the blood of Jesus and the word of your testimony. In Jesus' name. We will continue another day if God allows. This is a message about itabidi niweke, and one day very soon maybe niweke kwa YouTube. I sense it is a long mess, but God spoke to me about it. Let's start for prayer. Tumaliza ibada sasa. Baba, tunakupenda.